بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، نسيت كمودة كدوغو كسباب كذا فيديو تنهيتنا كتك سورة نوح نندليا kufasiri sura hii pale ambapo tulipofikia. Tulisimama katika aya ya 19 na 20. Leo tunaendelea na aya 21 katika sura Nuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala Nuhur rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. نعم، آية 21-24. قال نوح، نوح مسيمه ربي إمولوان. قال نوح الرب إنهم عصوني حكيك هاوى من عاصي واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة وكفوات ولأنباو حيوازيشي ماليزاو ناتتواو إلا خسارة، يعني ومفتا وليكبوزاو. قال نوح، آية هي 21، نوح أمسيما بعد كشة كتتما بعد كوالنغانية واتواكي مياك ألف كسر خمسين ألف سنة إلا 50 عاما هيبو تزاما يريبو كو بيكتشا نمنغاني كازي كوبو ليفاني نبي نوح كتك كوالنغانية واتواكي ننجي زوت الزوستمية كل الوسائل methods zote alizotumia katika kuwalingania jil baada jil, generation baada generation, mpaka kazi yake imeshinda, ameshindwa nayo kwa kuendelea zaidi ya hapo, mpaka inakuja nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu alipomwambia basi inatosha, watu waslimu tena, hao hawatuamini tena hao watu. Hapo tena akasema, qala nuhu rabbi innahum asawni. Anapeleka takriri yake, ripoti yake ya kwa Mola, hawa kweli wameniasi. Sasa nimeambiwa nifate, kama aya pili inavyosema, aya tatu, qala ya qaumi inni lakum nadhiru mubin أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. معبودين يا الله مشيني الله نمنتي ميمي كويبهي وأمر يا شرطي تاتو لذوني بمانزو ناني كفانيا يوتي ناكو أمبيو نتي وككتاكو نتي كويبه سايبا نسيما كومبا مني عصيا. قال نوح ربي أنا ظلمت أنا ملاكي نمشتكي ملاكي إنهم عصوني ما أنبيا وأطيعون لكن إنهم عصوني ومن يعصي. نعرف شوك واحد كتوكم يزمونه كما سورة هود نفسما وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. أكر شوشو واحد كما يزمونه كتوكم يزمونه كما أنبيا نوح هاتوا أمينتين إلا ولكشك أميني خلاص فنغا مستاري رفعت الأقدام وجفت الصحف كلام ذي شابا يشوى نكراسة ذي شاكاوكا تميا كوانغا ميزا مفيكا هابو تينا أنا إليزيا نكوما بيا ملاقي. قال نوح ربي أي ملاقي إنهم عصوني حكيك ها من يعصي ميمي واتبعونا كفاتا وكفاتا ناني من لم يزده ماله وولده إلا خسارة
wale ambao haiwazidishii mali yao na watoto wao, wametumia pawa zao za mali na watoto wao katika njia kuwazuia watu wasiingie katika dini. Wamefanya kila njia ili nini? Kila mbinu wamefanya. Wamakaru makran kubara, wametumia makr, hila zao, mbinu zao zote kwa ajili ya kuwazuia watu wasiingie katika dini. Hawa wenye mali, ashabul mal wal aulad, wenye mali na watoto, wakiwasaidia katika njia za kuwapoteza watu na kuwazuilia watu imani, wasiingie katika imani, wametumia mali zao. Agharauhum biamwalihim, wamewadanganya kwa mali zao, na kwa sababu wao wamewategemea. Mtu anatafuta riski, hajali tena chochote, atakula wapi? Ndo hawa. Kwa hivyo wametumia njia ya kuwapa mali na kuwadanganya na kuwavutia kwa mali zao, na vijana wao, watoto wao walikuwa pamoja wakiwa wakali. Kwa hivyo ikawa ndio njia za kuwapoteza watu. Lakini mali zao, man lam yazidu maluhu wa waladuhu ila khasara, hajazidishia mali zao na watoto wao ila khasara, khasara, khusranan, halakan, tabara, ila maangamizi tu na kuteketea. Mali zao hazitosaidia kitu, hazikosaidia kitu. Ilivyo ni kwamba mali zao, min almafruz anna maluhum tuziduhum taqwa wa imanan wa silat rahim na mambo mengi, lakini haya badala yake wametumia mali kwa njia mbaya na kuwapoteza watu. Hivi ndivyo walivyofanya ahli qaumu Nuh kwa kuwapoteza watu. Na Allah anasema, ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Mwenyezi Mungu lau angelifungua tu riziki na kuwapa watu basi mali zaidi, basi waja hawa wangelipotea, wangelifanya dhulma na kuwapoteza watu, pangelikuwa na kufru na ushirikina tumtupu katika ardhi hii. Hiyo mali waliopewa kiasi na hali ndo kama hiyo. Je, Mwenyezi Mungu angelikuwa basata Allahu rizqa liibadi, angewafungulia na kuwafungulia kwa wingi zaidi? Mwenyezi Mungu hushusha mali biqadari mayasha. Hivi ndio wanasema Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na kauli alivyosema, qala Nuhu rabbi innahum asawni wattabau, na kafuata watabau bitashdid, yani mutaamidina qasidin, wakusudia hasa kuwapoteza watu. Hii nau min atakaluf, ukitia shadda tashdid bitakaluf, taklifa ziada, kwa sababu lazima uende kinyume na fitra, maumbile ya binadamu. Haki anaijua tu, inabainika kwake, lakini kuipindua haki ilihitajia kufatwa kwa mali na ujanja na makr, hila na mbinu mbalimbali. Na hivyo ndio kwa maana hajasema watabiu, watabiu wamefuata tu, lakini imetumika watabau, lugha hapo yanaonyesha namna gani Nuhu anavyoeleza kwamba juhudi zote wamezitumia, njia zote, mbinu zote wamezitumia kwa ajili ya kuwapoteza watu, na wakafuzu katika kuwapoteza. Fitrat linsan, kwa akiambiwa neno la haki anakubali kwamba hii ndio haki. Mwenye kuumba kila kitu ndio aliyetuumba sisi. Huwezi kujua kwamba fitrat linsan, maumbile yake, instinct yake, binadamu anapoona kwamba sanamu ambayo kalitengeneza binadamu, vipi atakuwa Mungu aabudiwe? Mungu kugeuka binadamu, kwani akageuka dhaifu? Mungu alikuwa na nguvu kwa kuweza kufanya kila kitu, akajigeuza binadamu akawa hawezi chochote la kufanya, watu wanamzidi nguvu? Hii inakuwa kinyume na fitra, lakini imetumika dhidi alfitra, fitra si insan, mali zao na mbinu zao.
wamesema hata kataje kwamba hao wenye mali na watoto, influence ya mali na influence ya idadi yao na watoto wao pamoja, yote haya na ujanja wao, watabau man lam yazidhu maluhu waladuhu ila khasara. Wanajua kwamba kwa hasarani, lakini wamewafuata. Wamakaru makran kubara, wakafanya hila vitimbi mbalimbali kubwa kubwa. Kubara jasema kabir, kuna kabira na kuna kubara na kuna kubara kwa shadda. Shadda nani ile hali ya juu kabisa, to the extreme ya ujanja, hila zao lazitumia. Na hizo ndizo njia ambazo walizitumia, njia za kishetani kabisa. Kubara Mwenyezi Mungu amewasifu wasfa, Nuh amewasifu watu wake, kaumu yake, wa makaru makran kubara, kwa sababu badharu kulla ma fi wus'ihim lisadda an sabil, kila njia walikuwa nayo kuweza kuwazulia watu katika njia ya imani wamezuia. Kubara, watu wasema hii neno kubara ni kwamba neno zamani waliuliza kwamba hii neno Muhammad amelitumia neno hili, halipo katika lugha, dhukira fi athari yani, uhakika wa maneno haya haujulikani, lakini imezungumza sana kwamba Mtume sala salam ilikuwa kumaanisha neno hilo aliposema kwamba kubara katika Kiarabu, hicho kubara fu kabir, lakini kabira lakini kubara. Anasema amemchokoza mtu maksudi, amemghadhibisha mtu, taamada ghadhabu hadha al-arabi, bedui mmoja, halafu akasema maneno haya, atastahziu bia yabna qaswarati al-arab wa anta tarani ya rajulan kubara inna hadha la shay'un ujab. Katika lugha unasema yahza, lakini astahziu yametumika istihza, na kaswara amesema neno gani kaswara? Yani simba. Akamwita huyo arabi, akatumia neno maneno mane haya ambao watu walikuwa kiasuta kwamba hii Kiarabu gani hichi, kumbe huyu arabi bedwi anayajua, ameyatumia maneno mane pamoja. Atastahziu bia yabna kaswarati larab, ewe mtoto wa simba wa Kiarabu. Wa anta tarani ya rajulan kubara, na unaniona mimi mzee wa kupita kila steji, mtu mzima sana kisha kwa tabani tena. Inna hadha la shay'un ujab, sio ajib, ajabu ya kijambo la ajabu, imetumika ujab na kubara na yastahziu, haya yote maneno haya na kaswara, maneno mane ameyatumia katika kumjibu Mtume sala salam. Mtume alitaka kuwaonyesha watu kwamba lugha hizi zilizokuja katika akwali mbalimbali katika Qurani ni kauli ambazo Waarabu wanazitumia. Hata ikiwa kaumu fulani kwa lahja yako dialect yao halimu neno hilo, lakini dialect nyingine unapatikana. Ndio kwa maana hata watu wametunga kitabu lahjatul arab fi lquran, lahja za lugha mbalimbali za Kiarabu zitumia katika Qurani. Katika kitabu hichi imekusanya maneno mengi sana ya kuonyesha kwamba Qurani imetumika katika lahja za Kiarabu chungu zima, kama kubara hii nani ii warabi wasaru najwa na mingi mingineyo, imetumika katika lugha ya Kiarabu ili kuonyesha kwamba Qurani hii imeshuka kwa lugha kadha, katika dialects kadha, lahjat za nini za Kiarabu. قال نوح الرب إنهم عصوني, نوح كسيما ملوانكم لذي حقيقة هاو من ياسي, واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة, نعم انفوات يولي أنباي ملياك نواناوي هاكم زيدشيا إلا خسارة, ومكروا مكرا كبارا نوكبانغا في تيمبي في كبوة في كبوة, makran kubara, vikubwa vya hali ya juu kabisa.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. Na wakasema msiwaache miungu yenu wala msimwache wadda wala swa wala yaguth wala yauq wala nasra. Alafu akasema waqad adallu kathira, waqad adallu kathira, na walikwisha wapoteza wengi kabla yenu na wanaokuja pia. Waqad adallu kathira wala tazidi dhalimina ila dhalala, hakika walikusha poteza wengi wala usiwazidishie waliodhulumu ya Rab ila kupotea tu. Naam, wamakaru makran kubara, wamefanya vitimbi vya hali ya juu kabisa, na katika vitimbi vyao ni kuwalingania watu kuabudu masanamu. Wakalu wakasema la tadharunna, kwa kutilia mkazo msije mkawacha. Wakalu la tadharunna, msiwache kabisa alihatakum, miungu yenu hii, miungu mitano iliyotajwa hapa, msiwache kabisa miungu yenu. Wala tadharuna, wala msiwache. Kwanza imetaja bil umum, halafu bil takhsis, in general alihatakum, halafu tena oka ataja mmoja mmoja, halafu baadaye waka specify kwa kusema wala tadharunna waddan, wa miungu wao mitano mitajwa hapa, waddan wala suwan wala yaghutha wa yauqa wa nasra, miungu mitano. Hapa tunasema sisi katika lugha ya Kiarabu unaweza ukatumia takhsis baada ya ta'mim, specify baada ya kueleza in general. Kwa hivyo in general, bishakli am, kama ukitaja hapa kutilia nguvu, ili kwanza kutilia nguvu zaidi kwa majina yao, msiache miungu yenu, alafu tena wakatajwa miungu yenyewe yote mitano, wadda na swaa wa yaghutha na uqa na nasra. Na hii lugha hii utaiona sana katika Qurani. Kama mfano katika surati al-Baqara tunasoma man kana aduwa lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibril wa mikael, yeyote aliyekuwa adui kwa Allah na malaika wake na mitume wake. Halafu katajwa malaika wake wawili tena ka specify wa jibril wa mikael, wa inna Allah aduwa lilkafirin, basi utakuwa adui hawa mizimu, utakuwa adui wa makafiri. Wanakuwa hii, kwa nini umetoa jibril wa mikael? Ta'zim, kuadhimisha. Imeshataja wa malaikati, halafu katika maghaibu wataja, halafu yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa, ruhu kutajwa takhsis katika ta'mim malaika wote, halafu kataja Jibril kuonesha umuhimu wake, bosi wa malaika atatajwa hapo. Kwa hivyo dalili ya kuonesha kwamba aya kama hizi ziko nyingi kadha, inaonesha namna gani kumspecify, kumtaja kwa tayin kwa mtu yeyote, baada ya kutajwa in general kwa pamoja, kumtaja zaidi, kama unavyosema hafidhu ala salawat wasalatu lwusta, hifadhini sala zenu, zihifadhini sala zenu zote tano, lakini in particular wasalatu lwusta, na ile ya kati. Na hii dalili salatu lwusta ina maana uzito wake zaidi, in particular kwamba hii sio nguvu. Hii ndiyo uslubu iliyotumika hapa kwa kuelezea la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Jambo jingine ni kwamba hapa ukitizama aya iko nakira ya kunafi, negate, tu negate hapa, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan, halafu mitajwa la wala ولا سواع, عرف كتجتنا ولا يغوث, لا تذرنا منذ ولا تذرنا ولا سواع ولا يغوث, لما كوجا هذه ثلاث ولا تذرنا ودا ولا سواع ولا يغوث مثلا مرتات واو هيجا ولا يعوق ولا نصر تانو متجو ويعوق ونصر
Hadha kwanza tukisema kwa nini zimetajwa tatu. Katika lugha ya Kiarabu unaposoma unapotafuta asili ya lugha unasema wanatumia iktisadi lughawi kufanya iktisadi katika lugha unapotaka kutumia jambo usitumie akthar min thalatha marat. Mara tatu inatosha. Kwa hivyo la hizi nakira ni tatu zinatosha. Kwa hivyo ilibakia nje zina follow suit inaingia pamoja na nyingine kukataza. Swala ni kwamba ukifanya ubakhili ukasema moja tu wakala Nuh rabbi la tadharunna la tadharunna waddan wala zote alafu kaacha wala la bili zile nyinginezo la tadharunna waddan wasuwaan wayaghutha wayauka wanasra ingeleta maana kwamba inakataza kuabudu wote kwa pamoja, ingelikuja la moja wote kwa pamoja kuabudu inakataza. Kwa hivyo unaweza kuabudu moja moja peke yake, lakini wote kwa pamoja la wote watano. Taip, kwa nini basi tatu imetajwa mbili hazijatajwa? Iktisadi lughawi inasema kwamba ukishataja tatu mara nne zile nyingine mbili zinaingia kwa mfumo huo huo. Moja inakuwa wote pamoja. Ukitaja zote umefanya umekithirisha katika la ambayo haina haja. Kwa hivyo utaona uslub ya pekee ni hiyo kwamba hawa walivyotaja kwamba kwa la mara tatu kwamba kukataza wote wasabudiwe. Na masala ya kwamba hii miungu mitatu mitano iliyotajwa hapa, kinachojulikana kwamba wakati wa nabii Nuh kabla ya hapo kulikuwa kaumu ya toka Adam mpaka Nuh, watu wote walikuwa watu wanafuata imani sahihi, hakuna masanamu. Mwanzo kuvumbuliwa masanamu ni katika kaumu ya Nuh. Walikuwa na watu rijal salihin, watu wema sana, majina yao haya matano. Halafu baada kufa hawa mashetani akaanza kuplay role yake hapo, kuambia wale watu, nyi watu wenu wema hawa wameondoka duniani, watu hawa watu wanastahili kuheshimiwa na kuombewa dua kila mara. Sisi tunaona kwamba kama mngeliwafanyia picha mkafanya kama sura zao hapa mkachonga mawe ika watu wanakuja na kwa mnawakumbuka daima, watapata kuombewa dua bila kusahau. Baada muda mtasahau hawa. Kwa hivyo wekeni masanamu yao ili mwe kila mkiona nyinyi na watoto wenu na vizazi vyenu watakuwa wanaombea dua kila mara watu wa kheri hawa. Ikaanza stage hiyo, wakatengezewa, wakipita pale wakikumbuka watu wao wanaombea dua. Baadaye shetani akaanza kuplay role yake kwa vizazi vinofuatia. Generations zilizofuatia baadaye kidogo kidogo kaanza kusauliwa, watu wakaanza kupuuza kwa sababu hajaishi nao. Bila shaka haitakuwa muhimu. Shetani akaanza kuplay role yake kuambia hawa wazee wenu walikuwa kiwabudu na nyinyi sasa mmapuuza. Hawa lazima muabudu kama wazee wenu walikuwa kiwabudu, ndio kaanza kuabudu. Na masanamu haya yanaonyesha kwamba amekwenda miaka mingi. Baadaye كما رواه سيما ابن عباس رضي الله عنه قال صارت الأوثان التي كانت في قوم نوح في العرب بعد كان ليها مثلا معايا بعد وقت قوم نوح كان ليها كعرب. أما ود أو ود ودا نورش ونسمى ود نعتون عمرو بن عبد ود عبد ود هي ود هي عبد ود أو ود ni miungu katika masanamu yao. Na Wad alikuwa katika kabila Kalb bidaumatul jandal, daumatul jandal. Na Sawa' kanat li Hudhayl, Yaghuth walikuwa li Murad thumma li bani Ghatif bil Jawf inda Saba Yemen. Wama Ya'uq walikuwa kwa Hamadan makabila ya balibali. Wa Nasr فكانت لحمير لآل ذي الكلاع. نها تاتو مشوا لكواتك بلاد اليمن. نهي دليلي إنونيشكم بها ومن دليلك وبديوة وكشكوليوة كبريسيوانا وارابو. وارابو وما يشكوه كان دليلك وبدو هوا. جوكم بارابو لكونا ميونكو مينجي مينجينيو. أفرأيتم اللات والعزة ومنات الثالثة الأخرى. لات عزة منات هبل لما جنيو
miungu yalikuwa nayo akiabudu masanamu, lakini Waarabu ushirikina na kuabudu masanamu kumejaa kweli katika kila makabila. Hivyo ndivyo, tizama athari ya miungu toke kaumu Nuhi imeendelea mpaka kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuvunja vunja masanamu na kuondoa kabisa katika maisha ya watu walokuja baada ya kushuka kwa Qur'an. Naam. Aya inasema nini? Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa nasra waqad adallu kathira wala tazri dhalimina ila dhalala. Na kwa hakika umewapoteza wengi sana, na madhalimu hawa hazidishi ila kuotia katika upotofu tu, ila dhalala. Waqad adallu nani? Waqad adallu kathira, hal masanamu ndio waliopoteza watu? Kwa sababu ndio kwanza imetajwa nini, masanamu watano hawa wa Nasra. Adhallu, hawa ndio waliopoteza. Na kama tunavyojua hawa masanamu hawa wana picha mbalimbali, na kama wanavyosema sanamu la kama surat Wad, surat Rajul wanasema, na Suwa sura ya mtu, Suwa sura ya mwanamke mraa, Yaghuth alikuwa na sura ya picha ya simba, Yauk sura ya farasi, wa Nasra ndege, Nasra aina ndege, sura ndege, sura mbalimbali, picha mbalimbali za kuwajua, kuweza kudifferentiate huyu ni yupi na huyu ni yupi. Na kama tunavyosema kwamba hawa adhalu, hal adhalu ni masanamu yaliopoteza watu? Nabi Ibrahim kasema pia, waidhqala Ibrahim rabbi jaal hadha albalada aminan wajnubni wabaniya an nabuda alasnam, niepushe mimi na watoto wangu tusiabudu masanamu. Rabbi innahunna adhalna kathira minan nas, hakika hawa wamewapoteza watu wengi sana, kathira minan nas. Kwa hivyo inaweza kuwa sanamu na inaweza kuwa marad ashabul mal walwalad walaulad, hawa wenye mali na watu hawa ndio waliopoteza wao. Adhalna kathiran, waqad adhallu kathira, je, sio sanamu? Ilikuwa si sanamu, hawa watu wenye mali ndio waliopoteza watu? Naam, inaweza kuwa au inaweza kuwa zote, kwa sababu hapa amesema pia katika aya nyingine, waqalu inna ata'na sadatana wa kubaraana fadhalluna sabila, katika sura Ahzab. Mola wetu, sisi tumewatii mabwana zetu na wakubwa zetu wakatupoteza katika njia. Kwa hivyo inaweza kuwa walikusudiwa wao wenye mali zao na watoto wao ambao hawajazidisha ila hasara, ndio waliopoteza wao, na inaweza kuwa masanamu au inaweza kuwa watu wawili. Kwa hivyo aya 24, waqad adhallu kathira, na kwa hakika hawa walikwisha poteza wengi. Wala tazidi dhalimina illa dhalala, wala hawatazaa, wala hawatazidisha. La, hapa Mola subhanahu wa ta'ala anaombwa na Nuh, anaposema Nuh, wala tazidi dhalimina illa khasara, ewe Mola usiwazidishia hawa waliodhulumu ila kupotea na khasara, kuingia hasarani na kupotea, illa dhalala. Wala tazidi dhalimina illa dhalala ni kupotea, fi dhil dhalal, kinyume cha nuru wal hidaya. Naam, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, anampa hidaya na anamwacha kupotea atakaye Allah. Kwa hivyo hazidi hawa ila kupotea zaidi. Wala tazidi dhalimina, ewe Mola usiwazidishie madhalim hawa ila dhalala, ila kupotea tu zaidi. Na kama walivyosema kwamba hatuamini tena, watie katika adhabu yako, waangamize, kama aya zinazofuatia. Inshallah tutaendelea darsa ijayo. Wabihadha nakshafi, wallahu aalam. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.